Karibuni katika kipindi kipya kabisa cha Mwananchi Shujaa. Mimi ni Maria Sarungi Tahai. Tunaposikia neno shujaa, basi mara nyingi huwa tunawaza kwamba labda ni askari au ni kiongozi fulani mashuhuri. Lakini ukweli ni kwamba sisi sote ni mashujaa. Kwani shujaa ni mtu yote ambaye amefanikisha jambo fulani pamoja na changamoto anazokabiliana nazo. Basi leo hii tutakutana na mashujaa wetu wawili ambaye ni injinia Inea Kimaro pamoja na Omari Mkumbi. Karibuni sana. Hebu tumwangalie shujaa wetu wa leo, injinia Inea Kimaro. Yeye amefanikiwa kuhamasisha wananchi ili waweze kutoa michango midogo midogo na hivyo kubuni mradi ambao unachukua kinyesi cha wanyama na wanadamu na kuigeuza kuwa gesi, yani biogas. Gesi hii au nishati inatumika katika kupika kwa ajili ya mashule, magereza, majumbani na kadhalika. Hebu tupate kujua zaidi kuhusu shujaa wetu huyu wa leo. Mwananchi wetu shujaa wa leo tutamuona injinia Inea Kimaro. Injinia Kimaro ni mbunifu wa gesi asilia ambapo inatumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Gesi hii ameibuni na kuitengeneza na kutumika sehemu mbalimbali kama vile mashule, magereza, majumbani na kadhalika. Gesi hii hutumika kupikia ambapo hutokana na kinyesi cha wanyama mbalimbali ikiwemo binadamu. Huyu hapa anatueleza zaidi. Najenga mitambo ya biogas kuanzia mwaka 1986. Mwanzoni tulianza kama tech. Baada ya miaka 8 tukaanzisha kampuni inaitwa Biogas and Solar pale Arusha. Ile kampuni tulifanya nayo kazi Zimbabwe, tukafanya Namibia, baadaye tulienda kufanya kazi Rwanda. Tukachukua na baadhi ya watu wengine ambao walishafanya kazi au tulikuwa nao pamoja kama tech. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza hata mitambo mikubwa zaidi, kwa sababu wakati tunafanya kazi kama tech tulikuwa na mitambo midogo ambayo kwa mahitaji ya magereza ilivyokuwa inaonekana kule Rwanda ilionekana midogo sana. Kwa hiyo tukaja na ufumbuzi wa kutengeneza mitambo mikubwa zaidi. In fact nilibuni hiyo mitambo kule Rwanda, ikiwa na maana kwamba baada ya kuwa na kamtambo kadogo kama ambavyo tulijenga kule kama tech. Je, hiyo mitambo mikubwa inatengenezwaje? Unaweza kuwa na mitambo mikubwa zaidi na ukaiweka mengi na ikatengeneza ikawa inasafisha maji taka kuanzia ngazi ya shule, vyuo, hata miji midogo na mikubwa, kwa sababu hiyo mitambo haina ukomo wa kuikuza. Kwa hiyo katika magereza ya Rwanda ambayo gereza moja linaweza kuwa na watu 2000 mpaka 10,000, ukiangalia kile kinyesi na taka zote zinazotoka kule inakuwa kama mto. Sasa ukichukua mitambo ile ambayo tulikuwa tumezoea zamani au iliyobuniwa kama tech na sehemu nyingine duniani isingefaa, kwa sababu hiyo mitambo ikiingia hiyo mbolea nyingi ambayo inatoka kwenye magereza, wale bakteria wanaotengeneza gesi watakuwa naoshwa wote. Kwa hiyo tukalete aina tofauti, kwamba ile mitambo inapotengeneza gesi inafanya wale wadudu wa kutengeneza gesi wajifiche, ili hata mbolea ikija sasa na sukuma watakuwa wale wadudu wamejificha. Kwa hiyo itakapoingia mbolea mpya inakutana wale wadudu wale bakteria ambao tayari wanahitaji chakula. Kwa hiyo gesi itatengenezwa kwa wingi na kwa wingi na kwa wingi. Kwa maana hiyo kama natengeneza gesi kwa wingi, ina maana ile process tunaita kwa Kiingereza biodegradation itafanyika kwa haraka sana. Kwa hiyo ukiingiza mbolea mpya kwa muda mfupi sana, tayari mshatengeneza gesi na tayari mshakuwa stabilized, inaweza kutumika kama mbolea. Kwa hiyo mitambo hii ya gesi iwe kwa ngazi ya familia, iwe kwa ngazi ya shule, iwe kwa ngazi ya magereza, ni kwamba itakuwa na faida tatu kubwa. Faida ya kwanza, inasafisha yale maji taka. Kusafisha ni kitu muhimu sana kwa mazingira. Pili, unapata nishati
nishati kwa ajili ya kupikia, hata kuwashia taa, lakini kupikia zaidi. Lakini tatu tunapata mbolea kwa sababu tunahitaji mbolea. Na mbolea hiyo ni nzuri zaidi kuliko mbolea ya chumvi chumvi. Shughuli hizi je, alizianzia wapi na anazifanyaje? Tulivyoanza, tulianza kule Arusha zamani mwaka 1986 mpaka 94. Tulikuwa na mitambo tunasema ni cubic mita 8, 12, 16, cubic mita 50 kwa ng'ombe wawili, ng'ombe wanne. Tulivyoikuza sasa kwamba inaweza kutumika katika mashule, kwenye magereza, ikawa sasa unaweza kuwa na wanafunzi au watu 100, watu 500, watu 1000, hata watu 1400, hakuna shida yoyote. Sasa utakuta tabaka hizi zina tofauti zake kwa uwezo wa watu kuijenga. Kwa hiyo utakuta kwamba unapokwenda kiwango cha kikubwa zaidi kwa ajili ya kusafisha maji taka, itahitaji gharama kubwa zaidi kujenga kile kitu. Na kwa mfano watu wanapoanzisha mashule wanaweka mawazo yao makubwa zaidi katika majengo kama walivyozoea. Lakini katika upande wa kusafisha yale maji taka wanaweka aina fulani tu, tunasema ni chemba mbili na sokeji, chemba mbili na soko away. Sasa ukiangalia watu hawatoi muhimu sana katika kusafisha maji taka. Kwa hiyo kile kiwango mara nyingi utakuta kwamba kiwango cha kuweka ili uweze kujenga kinaonekana kama kikubwa kulinganisha na mazoea ya zamani. Kwa maana tunaweza tu sokeji, unazingatia chemba mbili, lakini ukiangalia kwa mapana utakuta kwamba unatakiwa kuangalia uzito wa kuchafua mazingira ili tuwekeze inavyotakiwa. Ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana kwamba mitambo mikubwa aina hii si rahisi sana kuifinance au kuilipia au kuirudia kutoka shule kwenda shule nyingine kutokana na gharama ambazo zitakuwa juu kidogo kutokana na ukubwa wake. Wa faida hizo tatu nilizozitaja kwa ajili ya kuyasafisha hayo maji, kwa ajili ya kupata nishati, kwa ajili ya kupata mbolea. Sasa vitu hivyo watu wengine hawapi sana umuhimu hizo faida nilizozitaja. Unaona? Sasa kwa hiyo unaweza kujenga katika shule hii lakini baadaye ukakaa muda mrefu. Je, nishati hii ni maalum kwa kiwango au mitambo mikubwa tu? Hali ikoje kwa watu ambao wana uwezo mdogo? Mvumbuzi huyu anatueleza zaidi. Hiyo ikatufanya tufikirie tena zaidi kutengeneza mitambo hata midogo zaidi. Kwa hiyo sasa hivi tuna mitambo ambayo kwa kutumia mbolea kidogo tu ya kuku peke yake na masalia ya jikoni unaweza ukapata gesi ya kutosha. Zamani tulikuwa tunasema tunahitaji mtambo wa cubic mita. Ina maana zile pipa zile za mafuta, pipa zile za lita 200 unahitaji pipa kama 20 ndio kama cubic mita 16 hiyo. Yaani mita za ujazo 16 ndio mtambo wa ngazi ya familia. Unaona? Lakini kwa leo hii tumebuni mitambo ambayo cubic mita moja peke yake, cubic mita moja ina maana pipa zile tano peke yake, pipa tano badala ya kuwa pipa 20, pipa tano peke yake zinaweza zikatosheleza. Pipa tano zinatosheleza kutoa gesi ya kutosha. Kwa sababu kitu muhimu sio ule ukubwa. Mtu hahitaji ukubwa kama nyumba kwamba anahitaji vyumba kadhaa, hapana. Katika mitambo ya gesi mtu anahitaji gesi kwa kupikia. Unaipata wapi? Hana habari nayo. Kwa hiyo sisi tumeweza kupunguza ule ujazo kutoka cubic mita 16 kuja cubic mita moja. Kwa hiyo tumepunguza mara 16 ili mtu aweze kupata gesi ile ile. Kwa hiyo kama swala gharama za ujenzi tumepunguza naweza kusema 1/16 gharama zake zile za kuwekeza. Sasa mtambo ule ambao tulikuwa tunajenga kwa ngazi ya familia unajengwa kwa mwezi mmoja hata na nusu kawaida, mwezi mmoja, mwezi na moja na nusu. Na nasikia siku hizi wanajenga kwa wiki mbili. Sasa mtambo ambao tumeubuni sisi unawekwa ndani ya siku tatu. Na huhitaji hata kuwa na ng'ombe, unahitaji kuwa na kuku wachache kama kuku 10 na taka nyingine zinazotoka na masalia ya jikoni kule, kwa utapata gesi ya kutosha. Kwa hiyo unaweza kukubaliana na useme kwamba shida inavyokuwepo ukifikiria unaweza kupata ufumbuzi. Naweza kurudi nyuma kidogo. Rwanda tulijenga kwenye central prisons karibu zote mitambo mikubwa sana. Rwanda tulijenga karibu central prisons zote. Na tulipokuja Tanzania 2007 tulianza gereza la Ukonga ambapo tumejenga mtambo mkubwa kwa ajili ya kusafisha maji taka yote yanayotoka kwenye vyoo vya wafungwa na nyumba zote za wafanyakazi katika lile eneo, ile taka yote inakwenda kusafishwa. Na sehemu ile ya Ukonga ni ina kitu kimoja cha pekee cha kusemea kwamba zamani ile sehemu ambayo
yale maji taka yanakwenda kwenye yale madimbwi tuliyozoea zamani, palikuwa pananuka na watu walikuwa wamehama katika hizo nyumba, palikuwa pananuka sana sehemu ile. Baada ya kuweka ule mtambo pale, ile harufu imepotea na watu wameanza kurudi kwenye nyumba zao na wamependa sana ile system. Kwa hiyo tumejenga Ukonga, gereza la Ukonga. Tumejenga mwanzoni miaka 4 iliyopita tulijenga hapa Baobabu tena, nafanya kazi vizuri sana, ndio maana tumekwenda kwenye hii phase 2 sasa ya mtambo mwingine kwenye Boys Secondary School, shule ya vulana mpya iliyoanzishwa Baobabu. Tumejenga orphanage iliyoko Bagamoyo, inaitwa Bagamoyo Baobab Orphanage, iko Bagamoyo. Tumejenga mtambo unatumia mbolea ng'ombe, unafanya kazi vizuri sana. Alafu sasa hivi tunajenga mtambo mwingine shule ya Pugu. Tunajenga shule ya Pugu. Na wengine wakipata hizo ramani zangu nao wanajenga hapa na pale, kwa hiyo wamejenga sehemu nyingine pia. Mpishi wa shule ya Baobab anasemaje juu ya matumizi ya gesi hii? Je, ni kweli ina kivi? Chakula chetu tunachokipika hapa tunatumia gesi na kuni. Gesi tunayotumia ni aina ya biogas, sio Orex. Hiyo ni gesi inayopatikana kwa ajili ya matakataka, kinyesi, mbolea labda ya kuku au mbuzi au ng'ombe. Ya utofauti wa gesi na kuni ni kwamba gesi inatufanya tunaharikisha kazi, tunamaliza mapema, tunaenda na wakati. Kuni kidogo lazima tuchelewe, au wakati mwingine unapata kuni mbichi au mvua ikinyesha zinaloa, so tunachelewa kazi na tumalize kwa wakati kama ilivyo gesi. Nini siri ya mafanikio yote haya? Siwezi kusema labda niko bora kuliko watu wengine, ila ninachoweza kusema, naweza kusema kwa unyenyekevu kwamba nina uvumilivu kuliko watu walio wengi sana. Kwa sababu Wajerumani walipoondoka kama 1994, kawaida kila mahali wazungu wakiondoa msaada na watu wanasambaratika wanafanya vitu vingine, mimi ningeweza kuwa nauza sabuni leo, nauza bia. Lakini niliamua kufuatilia, na si ajabu hata ingekuwa ni field nyingine sio biogas nayo ingekuwa nafuatilia hivyo hivyo. Hiyo labda ni asili yangu kwamba mambo ya ubunifu nimeanza kabla sijaenda shule ya sekondari. Kwa hiyo mambo ya ubunifu nimeanza nikiwa shule ya msingi. Maana mwingine atauliza, ulisoma chuo gani? Kwa hiyo chuo kinakupa tu nguvu ile, lakini asili hiyo ya kufuatilia kitu kwa karibu. Naweza kusema kwamba hivi tunavyofanya sasa hivi, kama hatuseme kwamba sasa mimi labda ni mtu, wapo watu wanafanya kama tunafanya nao na tunashirikiana nao, na nafikiri wapo wanaweza kufanya hata vizuri zaidi kwa kuwa na moyo wa kufuatilia kitu na kuona. Kwa sababu kitu kinachokatisha tamaa hasa katika mazingira ya Afrika, ukisema Tanzania utaionea. Mazingira ya Afrika kwa ujumla yanafanana. Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, sehemu zote zina ngazi zile za juu hazi acknowledge mambo mengi yanayofanyika katika ngazi za chini. Muda mwingi unapotea na resources katika kupongezana kule juu juu. Kwa hiyo ukiangalia ile piramidi bado wanataka mambo yatoke juu yaende chini, wakati tunasema uchumi unaanzia chini unakuja juu. Kwa hiyo nasema kitu ambacho kinaweza kukwamisha tukawepo watu wengi zaidi ni kutokuwa acknowledged na kupata hata support, lakini hatu kwa hiyo tunahitaji utamaduni wa watu kufanya kazi kwa bidii zaidi, kuwa wavumbuzi zaidi hata kama hatutapata acknowledgement yoyote. Kila mwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Je, nini changamoto? Changamoto tunazoziona kwa mazingira ya Afrika yanafanana. Kwa hiyo changamoto ni naweza kusema ni nikisema support si haitakuwa, naweza kusema tunahitaji support, tunahitaji nini, lakini nafikiri tusi kwa Kiingereza kustifo initiatives. Watu wanapokuwa na initiative kuna ni lazima ziweze kuwa acknowledged na zipate promotion badala ya kuokana kuangalia yule yale kifeli unacheka akifanya jambo fulani, lakini hayo mbona mambo ya kawaida tu bwana, hayo mbona yapo. Naweza kusema hizo nazo ni changamoto.
Kwa wakati mambo tunayafanya tunaweza kusema sio kawaida, lakini watu wengine wanaweza kusema ni ya kawaida tu kwa namna fulani tu ya kuponda kirahisi rahisi. Na je, vipi kwa upande wa mtumiaji, ina usumbufu wote? Hapana, haina usumbufu. Kama upo ni asilimia chache sana. Ya kama mvua inapokuwa imenyesha, kidogo inapoza ule ukali wake. Lakini kwa asilimia chache sana, kama mbolea kidogo imepungua, basi inakuwa imepoza ule ukali wake. Lakini mara nyingi haina shida. Iko vizuri. Najua mtazamaji utataka kujua, je, nyumbani kwake anatumia au ni kibiashara zaidi? Siku mingi sana. Nimemwekea mama yangu mzazi. Miaka mingi wazazi wangu wanatumia biogas miaka mingi sana. Na nilijenga mtambo wa gesi kule Arusha nyumba. Kabla sijajenga nyumba yangu nilijenga mtambo wa gesi kwenye kiwanja. Kwa hiyo ikatokea kwamba ile nyumba nimejenga juu ya mtambo wa gesi. Kwa hiyo nikienda chooni inaingia kwenye mtambo wa gesi mle ndani kwenye nyumba. Kwa hiyo nikienda jikoni kutengeneza chai natumia gesi inayotokana na kinyesi mle ndani. Sasa nilipofuga mbwa hata na kuku, kwa hiyo utakuta mavi ya mbwa yanaingia ndani ya nyumba yangu kule chini na yanatokea nje kama mbolea. Kwa hiyo nafikiri ninafarijika kuwa nimefanya namna hiyo. Yes, na washauri, na ninachopenda kuwashauri ni kwamba saizi kwanza mambo yamebadilika. Gesi tunayo nyingi ya kutosha hata hapa nchini kwetu inatengenezwa. Pia kuna gesi zinatengenezwa za asili kama tunaitumia hapa kwetu. So pia ninawashauri kwamba ili kutunza mazingira ya nchi yetu, sababu mazingira saizi yanaharibika kulingana na matumizi makali ya kuni na mkaa. Na washauri watengeneze tu kama biogas kama tulivyonazo sisi hapa. Hata pia Orex imepunguzwa gharama, inapatikana kwa bei nafuu. So na washauri ili kupunguza uharibifu wa mazingira watumie gesi, wasitumie kuni, sababu saizi hali imebadilika kulingana ya teknolojia na mambo ya matumizi pia. Ya ili kutunza mazingira yetu, saizi gesi zipo za kutosha, au unaweza kujitengenezea gesi yako kama tulivyojitengenezea sisi hapa, mafundi wataalamu wapo. Basi na washauri watumie gesi. Inarahisisha kumaliza kazi kwa wakati. Ya kuna, kwa hiyo mbolea yote itakayotoka kwenye vyoo, kwenye shule, mbolea yote itaingia, na tumeweka mekanizimu kuondoa mchanga wote na taka nyingine ambazo zitajiki. Kwa hiyo gesi kizalishwa tunapata mbolea nzuri, itakuwa na sukumo na gesi, itasukuma na ile mbolea mpya inayoingia. Kwa hiyo tunapata mbolea kule inatumika kwenye migomba, kwenye magimbi, tunaotosha mboga mbalimbali kama ambavyo inafanyika sehemu ile tulokwisha jenga mwanzo. Bakteria hawa wanaozalisha gesi wanatokana na nini? Hawa bakteria ni wa asili. Hata sisi wenyewe tunapokula chakula unacheua, kuna gesi inatoka kwenye matumbo yetu. Kwa hiyo humu ndani mwetu kuna bakteria wale wanaozalisha gesi, si nyingi sana kama ng'ombe anavyozalisha. Gesi anazalisha ng'ombe anazalisha gesi, biogas kidogo, lakini nyingi kuliko ile ya binadamu. Kwa hiyo hao bakteria wanaotengeneza biogas au methane gas ni wamo katika matumbo ya binadamu, wamo kwenye matumbo ya ng'ombe. Kwa hiyo hata ukihitaji hata mbolea peke yake ikiingia kakaa muda wa siku chache kama mazingira ya Dar es Salaam kama wiki moja, itatoa gesi kwa sababu methane bakteria wanajijenga wanakuwa wengi sana. Ni kwa harakisha, lakini huhitaji. Ni sawa na maziwa. Maziwa nikiacha kwa maziwa ambayo ni mapya, nikiacha kwa muda fulani yatakuwa tu mtindi, lakini nikichukua maziwa mapya nikaweka kamtindi kadogo, kwa Kiingereza wanaita inoculation, itakuwa mtindi haraka sana. Kwa hiyo na system hii inafanya kazi namna hiyo. Kwa hiyo tukitaka gesi zalisho kwa haraka sana, tunaweza tukachukua ile mbolea ya zamani katika mtambo wa zamani, tukaweka kama debe moja, kama pipa moja, lakini hata tusipoweka gesi itazalishwa tu. Mtazamaji, natumai utakuwa umenufaika na kipindi cha Mwananchi Shujaa wetu wa leo. Nishati unaoizalisha ni wazi unaweza kaizungusha ikarudi tena katika uzalishaji, hususan kwa matumizi ya nyumbani, na hivyo kupunguza gharama ikiwemo pia kuokoa mazingira yetu. Usikose kujiunga nasi katika kipindi kijacho cha Mwananchi Shujaa. Baada ya kupata simulizi ya shujaa wetu injinia Inea Kimaro, sasa hebu tumgeukie shujaa wetu wa pili leo hii. Yeye ni Omari Mkumbi, ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mitaa katika mkoa wa Pwani.
Kwa upande wake yeye bwana Mkumbi amefanikiwa katika kutumia rasilimali na mzunguka na kuhamasisha wananchi watumie nguvu zao wenyewe ili kujenga vyoo vya umma. Hebu tupate kusikia shujaa wetu alifanya nini mpaka kufanikisha lengo lake. Mwananchi shujaa leo imekutana na bwana Omar Rashid Mkumbi aliyepo mkoani Pwani Misugusugu Kibaha. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, bwana Mkumbi amefanikiwa kuleta mabadiliko akishirikiana na jamii yake inayomzunguka. Hebu tumsikie akitueleza yeye ni nani na amefanya nini cha ziada. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini kabla ya hapo nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Lakini nilipochaguliwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio tukapatikana na nani kwamba kulikuwa na serikali moja Misugusugu. Baada ya mtaa kugawanyika, kwa hiyo tukawa na mitaa miwili. Sababu Misugusugu ilikuwa ni mtaa lakini umegawanyika kwa mitaa miwili. Lakini vivyo ni kata ya Misugusugu ambayo ina mitaa sasa hivi saba. Misugusugu ina mitaa saba. Lakini imebeba jina la kata Misugusugu. Sasa ukisema Misugusugu ndio unakuta Misugusugu mtaa, Misugusugu kata. Kata Misugusugu mtaa Misugusugu. Na nilipochaguliwa na ndio tukapata nani hao wenzetu wa checkpoint. Wakaamua kufanya kuwa checkpoint hapo. Lakini kukawa kuna mambo ambayo yanafanyika, maana yake vioo vilikuwa hakuna. Kwa hiyo ilikuwa vinyesi vinatapakaa tu usiku na vinyesi vingi ndani. Sasa sisi tukaamua kuanzisha mradi wa vioo. Nikakana serikali yangu, wajumbe zangu wa mtaa, tukaita mkutano wa mtaa, tukaona huko lazima tufutengeneze mradi wa vioo kwa sababu hali imekuwa sio nzuri. Na tukaanzisha nini wale polisi jamii ili kuangalia tayari mtu ambaye anajisaidia ovyo ovyo awe akamatwa kwa sababu hakufai kabisa. Ndio tukaanzisha vioo vile ambao utaenda kuviona na tundu 8 mbo 4 za wanawake, 4 za kiume. Bi Imelda Hamisi ambaye ni afisa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, naye ni mmoja wa shuhuda ambaye anatuelezea manufaa ya kupatikana kwa mradi huu. Mwanzoni hali ilikuwaje? Kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri kwa mazingira, kwa sababu kwanza hapa ni sehemu ambayo kuna mkusanyiko wa watu. Kama unavyoona TRA, watu wengi wanakuja madereva kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa na hali mbaya, kulikuwa na utupaji wa takataka, vioo, yani maeneo hayakuwa masafi kwa ujumla. Kwa baada ya ujenzi wa choo, kwa kweli wamepata sehemu nzuri ya kuoga, wanaenda kufanya mambo yao ya kujisaidia na nini, mazingira yameboreshwa na yamekuwa mazuri kwa kiafya. Hatimaye wazo la bwana Mkumbi lilikuja likafanikiwa kama tulivyoona. Lakini je, ni changamoto gani ambazo amekumbana nazo? Changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu tulichokifanya kwanza kuwachangisha wale madereva ambao wanaoingia maeneo haya. Tukaita mkutano wetu, tumekaa vikao kwa mkutano wetu, tukamua kuweka kijigeti pale kwamba changia usafi wa mazingira Misugusugu na polisi jamii. Kwa hiyo changamoto kwa tunaipata kubwa, wengine wanatoa, wengine wanatoka na panga tu wanakufukuza, lakini tulimudu mpaka tumefanikiwa. Na watendaji nao wanasemaje juu ya changamoto za uendeshaji? Changamoto zipo, kwa mfano watu wanaweza wakaja katika kuoga, labda wengine wanakuja na mawe yao wakadumbukiza mle mle chooni, vioo vikaziba na huduma ikafungwa kwa muda, kwa akakosa sehemu zingine za kwenda. Mtu anaweza akakosa hela ya kuingia chooni, akasogea tofauti na maeneo haya, akajisaidia hata polini kidogo, na huenda asionekane, afu hatua yote isichukuliwe. Anaweza akaingia kuoga kwa bei moja, kwa sababu choo na bafu ni sehemu moja. Bei ni moja, lakini huwezi jua mtu huyo anaenda kuoga au kujisaidia, maana ni sehemu moja. Bei zetu tumetofautisha kuoga shilingi 500 na haja nyingine hizi ndogo na kubwa 200.
Akiwa kama mwananchi shujaa, nini ambacho anajivunia Bwana Mkumbi mbali na kufanikiwa kutunza mazingira ndani ya kata yake? Ninachojivunia manake wananchi wangu wapo pamoja na mimi, na ndio maana nimeshinda tena kwa nini awamu nyingine, sababu miaka mitano imeisha na uchaguzi wa majuzi tulopita wakanichagua tena kwa kura za kutosha tu, kwa sababu nilipochaguliwa kwamba tulikuwa tuna ofisi ya serikali ya mtaa. Hiyo ofisi imejengwa kwa miaka mitano na mimi mwenyewe kushirikiana na nguvu za wananchi. Kwamba fedha hizi hatukuzitoa sehemu, kwamba tumepewa ni na nguvu za wananchi. Maanake michango midogo midogo ya wananchi, tuna kwamba kuna asilimia fulani mtu kauza kiwanja chake anakuja anachangia hapa. Kwa hiyo tukafanikiwa ofisi kama unavyoiona hii kwa nguvu za wananchi mpaka imefikia hivi. Wanavyoona wote ndio kutokana na pani kwa kuweza, na baadaye tukakatisha pale ule mradi ukachukuliwa na halmashauri ya mji. Pato la siku la mradi huu linakuwaje? Inategemeana na siku. Kwa siku nazo akawa kupata shilingi 18, 15, 20. Usafi tunajitahidi, lakini wapo wachafu. Mtu anaweza kaingia kujisaidia tofauti na akajisaidia asimwage maji. Kwa mwingine atakapokuja atashindwa kujikuoga, na mwingine kwa sababu uchafu. Mpaka kaunga kusafisha na mwingine mwingine. Mtazamaji, kama tulivyoona na kusikia kutoka kwa mwenyekiti wakati ya misugusugu Bwana Omar Mkumbi wa Kibaha Pwani, na tumejionea juhudi zake katika kuleta mabadiliko kwa jamii, basi usikose kujiunga nasi katika mfululizo mwingine wa vipindi vya Wananchi Shujaa. Kama tulivyopata kusikia, basi mashujaa wetu wawili wa leo wametuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukaokoa mazingira bila kutarajia msaada kutoka serikalini, na kwa kutumia rasilimali na nguvu zetu wenyewe. Mashujaa hawa wawe basi ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Endelea kuwa nasi wiki ijayo ambapo tutaendelea kuwaletea mashujaa wetu, kwani kipindi hiki kama tulivyosema kitaendelea kuleta simulizi za mwananchi shujaa. Hadi wiki ijayo, ni mimi Maria Sarungi Tahai. Asanteni na kwaherini.